of the Holy Spirit, makazi ma Roho Mtakatifu. Asifiwe Yesu. Mnapendeza sana. Bwana Yesu asifiwe. Shangwe na vigelegele kwa nyumba ya Baba. Asante sana. Mimi nikiona hivi ndio yangu tu. Nikiona hivi nasikia nikiwa na furaha. Yote mwenye amefika kwa nyumba ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi. Siku moja kulikuwa na mtu alikuwa kwenye ndege. Kwenye ndege walikuwa wamekaa, yani ndege, baba ako na mtoto wake, babake ndiye alikuwa anaendesha hiyo ndege. Watu wakakuwa kwenye ndege, ukakuwa kwa juu kuna baridi kubwa sana, ndege ikaanza kuyumba. Ndege ilipoanza kuyumba, yule mwenyewe kule kwa ndege akamwambia kila mmoja afunge mshipi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja afunge mshipi wake sababu imekuwa ni hali ya hatari. Sasa yule mzee mwenye alikuwa yuko karibu na yule kijana alikuwa amelala. Mwenye babake ndiye anaendesha hiyo ndege. Alimwamsha yule mtoto yule kijana. Alipoamka anaambia funga mshipi, ndege inaenda hivi nyumba. Yule mtoto tu aliamka akaangalia akamuuliza huyo mwenye anaendesha hiyo ndege ni mtu mwingine ama ni babangu? Yule mzee akamwambia ni babako ndiye anaendesha ndege. Alirudi kulala na njoo tunaenda tutafika salama. Hata mimi najua nikiwa ndani ya Yesu huko naenda nitafika salama. Mawimbi naruba nje nitababaisha. Naruba nje, mawimbi nje, adui aje, mimi nitasimama imara. Yesu asifiwe. Baba, nasema ni asante asubuhi ya leo. Imekuwa vyema Baba tena kukutana nyumbani mwako Baba, nasema ni asante. Asubuhi ya leo Baba, neno itakao kuja Baba, mtumishi wako Baba na mimi nikutia madhabahuni mwako. Neno yote itakao kuja Baba nilitoka umekusudia Baba tupate asubuhi ya leo. Tunashukuru Baba tukisema ni asante. Siko ujanja wetu wala siko ujuzi wetu Baba, bali Baba ni kwa huruma zako Baba ndio maana tumefika asubuhi ya leo Baba. Nasi tunashukuru Baba tukisema ni asante. Ulisema njooni malangoni mwangu na shukrani, njooni malangoni mwangu. Tukiwa Baba metazo sababu Baba nasi tunasema Baba ni asante asubuhi ya leo Baba. Nasi nakurudishia nguvu na shukrani na tunaomba machache katika jina Yesu tunaomba mkono. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kufundishana katika Wakorintho 13 kuanzia 1. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho 13 kuanzia 1. Asifiwe Mwokozi. Inaitwa karama ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza 13 kuanzia 1. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukiwa kanisani, tukiwa Mkristo, lazima tuwe tunajua upendo. Tuwe tuna ile tunda ya kujua kupendana wewe na mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 13. Kuanzia mstari wa kwanza inasema, nijapasema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shamba ilialo na ukatu komaa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kinatuambia ujaposema kwenye lugha, ujaposema ni mwimbaji mkubwa, wewe ni mtumishi mkubwa, lakini kama hauna upendo, wewe ni kitu bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu utakuaje kwenye nyumba ya Mungu na hauna upendo? Yesu Kristo ndiye alikuja kutuunganisha sisi tuwe upendo kwenye nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wewe kulingana venye unamuona Mungu amekuweka, hauna ule upendo kwa jirani yako. Hauna ule upendo kulingana venye Mungu amekuweka. Wewe unajichukulia wewe kama venye Mungu amekuweka, unasema hivi ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na kisomo chako, kulingana na kazi yako, unasema mimi niko hivyo, sawa, Mungu ameniweka hivyo. Lakini lazima uwe na upendo. Lazima uwe na upendo kwenye kazi ya Mungu. Wewe ni mtumishi, unafaa kumweke mahali pa sawa. Lakini sio sasa hiyo unaanza kumcheka. Na bado utaenda kusema mimi ni Mkristo.
hapo tutakuwa tunadanganyana. Bwana asifiwe. Hapo itakuwa hakuna upendo ndani ya Kristo. Hapo itakuwa hauna Ukristo wote. Asiwe Mwokozi. Itakuwa ni wewe yani tuseme kama utakuwa kama bendera ikienda huku na huku na huku. Lakini wakati unafanya kazi ya Mungu ukiwa na upendo, wakati unafanya kazi ya Mungu ukiwa na roho nzuri, hata kama kuna jirani yako atakuongelea vibaya, hata kama kuna jirani yako anakutia kitu kibaya, Mungu atakutengenezea njia. Bwana asifiwe. Kwa sababu ufanye hicho kitu kulingana na venye jirani yako anafanya. Unafanya hiyo kitu kulingana na venye Mungu mwenyewe ameamuru. Unafanya hiyo kitu kulingana kutoka ndani ya roho yako. Aufanye hiyo kitu kwa sababu ufurahishe jirani yako. Siku za mwisho jirani yako hakuna kitu kenye atakusaidia. Mungu pekee yake ndiye atakuokoa. Mungu pekee yake ndiye alijua utapatikana chini ya jua hii. Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Mimi saa zingine huwa nakaa nikiangalia hapa tuko kabila mbalimbali. Yaani tuko kabila mbalimbali. Tungekuwa kule nje, tungekuwa pengine hizo kabila mbalimbali, hatungekuwa na ile upendo kama Kristo ametuweka tuko nao sasa hivi. Bwana asifiwe. Ni sasa mimi sikujua pengine ningetoka huko mbali nikakuja. Hakuna siku nilijua pengine nitakuja ndio pengine nifundishe watu. Bwana asifiwe. Kwa sababu sikuwa najua, lakini Mungu mwenyewe alijua. Mungu mwenyewe alijua siku ya leo tutakuwa nyumbani mwake tukifundishana. Bwana asifiwe. Mungu leo alijua siku ya leo tutakuwa kabila karibu 12. Bwana asifiwe. Ukisema Mgiriama yuko, Buruma yuko, Mrabai, Mkikuyu, Mjaluo, Mtaita, Mkisii, Baluya. Bwana asifiwe. Yesu Kristo ndiye ametuweka yale makabila tuwe kitu kimoja. Na hiyo kitu kimoja kwa sababu gani? Kwa sababu ya upendo. Bwana asifiwe. Kama utakuwa una upendo, utampendaje mwenzako mwenye uko karibu naye? Lakini wakati ukiwa na upendo, umempenda hata mtu yani Yesu Kristo amekuweka karibu na yule mtu hata amungekuwa mnajuana. Ukiwa ndani ya Kristo unaweza toka hapa ukaenda hata kama Uganda, lakini unakuwa ndugu moja. Bwana asifiwe. Yesu Kristo anatuunganisha kwa sababu ya upendo. Ukiwa na tunda upendwa, hata mtu aongee mangapi lakini una upendo. Kuongelea lakini usiangalie kuongelea yake. Wewe acha kuongelea lakini mbebe na ile upendo wa Mungu alisema ametupandia. Yesu Kristo alienda akasema ametuachia Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na Roho Mtakatifu inafaa awe ndani yako. Alisema hata tuacha kama watoto yatima. Bwana asifiwe. Alijua asipotuachia Roho Mtakatifu tutakaa kama watoto yatima. Asipotuachia Roho Mtakatifu tutakaa kama watoto walioachwa. Lakini alisema naenda lakini nawaachia Roho Mtakatifu. Na wewe Roho Mtakatifu akiwa ndani yenu utakuwa kama watoto Mungu. Bwana asifiwe. Kwa maana uko na ile upendo. Bwana asifiwe. Ukiona uko na upendo, kama unampenda jirani yako, omba Mungu ile upendo azidishe. Ukiona wakati mwenye mwenzako amebarikiwa, sema amina, Mungu mzidishie. Bwana asifiwe. Mungu akibariki Pastor Press, pengine anaweza kuwa mhuduma mkubwa. Pengine anaweza fanya mimi nifike mahali penye mimi singefika ningetaka mimi. Lakini kupitia Mungu ndani yake nikafika mahali mataifa ya nje kupitia yeye. Nilikuwa na upendo ndani yake na nilimwombea Mungu. Ukiona mwimbaji anaimba, ukiona mpigaji ni wa vyombo anaimba, kama anaenda vibaya mwambie dada jirekebishe hapo. Lakini si wakati unaenda kusema huyu hata hajui kuimba. Huyu hata hajui kucheza. Kuna mwingine alienda mahali walikuwa wanacheza hizi drum set hizi. Kulikuwa mahali kuna kuruseni kubwa. Sasa kulikuwa kuna wapigaji vyombo. Sasa yule mwenzake akakuwa anapiga hizo vyombo. Yule mwingine asijui kuna kitu alienda akatoa. Sasa yule mwenzake ni mpigaji vyombo yaani anajulikana huko mahali. Lakini akipiga haivifai venye inaenda. Kumbe yule mwenzake ameenda kuna venye ameregeza sijui ametoa nini. Sasa akapiga. Watu wakasema na huyu naye anapiga. Hebu muachie fulani. Sasa yule fulani akaenda akakasa akipiga paka watu huyo ndio tunataka. Lakini sasa alikuwa na ile upendo. Yeye anataka sifa kupitia wanadamu. Bwana asifiwe. Na sasa hivi watu wengi tunataka sifa kupitia wanadamu, sio sifa kupitia Mungu. Tunataka sifa kupitia mwanadamu.
Ukifanya kitu kitaka kufanya, hautaki kufanya sababu Mungu akuone. Unataka kufanya kitu kwa sababu wanadamu akuone. Lakini sasa kwa Mungu utakuwa hujafanya venye inafaa. Kwa Mungu utakuwa mfanya sifa. Kwa Mungu hata useme umetoa gari kutoka hapa mpaka Mtwapa, umesema mpatia Mungu, lakini au upendo hata heri ungetoa. Bwana asifiwe. Lakini wakati unafanyia Mungu kitu kutoka moyoni, utakuwa umemwendea Mungu. Twende. Tena ni jambo kuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote. Ni jambo kuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima. Kama sina upendo, si kitu mimi. Bwana asifiwe. Hata mimi nikiwa nabii, huwa tunaambiwa hapa kila siku. Wajua, unaweza kuwa nabii kama vile wanasema, mama ni mama yetu. Ni kweli. Lakini sasa nije nijipate niko mahali, nifike mahali nione mama hafai. Sababu mimi sasa nimekuwa nabii wa Mungu. Nasema kenye kinafanyika. Lakini kama wenye huwa tunaambiwa tusipompatia heshima, hakuna mahali tutaenda. Hakuna kitu ya Mungu yenye itakuwa natumiza ndani ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini wakati nampatia heshima, amenilea. Bwana asifiwe. Pengine kuna kitu kenye nimesikiza kutoka kwake kenye hata mzazi wangu angenifundisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na wazazi wote pia nawashukuru asubuhi leo. Bwana asifiwe. Mimi huwa mama yangu huwa tunaongea. Hata zingine pia kuna anaweza akianza mambo yake huwa yaani wasipendi ile, yaani wajua kuna vile mzazi anaweza kuongea, lakini ikifika mahali ukijua huyu analeta pressure, wewe mwanzo unatulia. Bwana asifiwe. Sasa leo asubuhi nimekuwa yaani hiyo roho yangu yaani nikasikia tu roho yangu kama iko sawa. Nampigia mama simu. Nampigia tukaongea. Sasa kulikuwa kuna mahali ilikuwa iende. Sema ilikuwa iende vizuri. Sasa tukaongea. Akasema, wewe najua leo utaenda kanisani. Na ukienda kanisani, mwanzo hao watu wasalimiana kama si wajui. Sema atawasalimia. Usalimika. Akasema na kama wewe unaenda kanisa, kaa kanisani. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe anasema, fanya kazi ya Mungu. Ulikuwa nao kitambo, wachana na hiyo mambo. Fanyia Mungu kazi yake. Na mimi pia nitaenda huko kanisani penye naenda, pia nitaenda kutoa ushuhuda kulingana na wewe penye huko na haja niona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na nikamwambia mama, penye ulikuwa unanijua hapo kitambo, pia naomba Mungu kuanzia saa hii. Akasema mama, Mungu anaweza akakuja akakutoa mahali akakuweka mahali pengine juu hata nikakuja kwako kwa nifukuza. Naambia mama isije ikafika. Bwana asifiwe. Wajua kuna watu mtu anaweza akainuliwa, mama yako mzazi akakuja hapo akasema hata huyu mama. Bwana asifiwe. Waweza kuwa uko sawa, umewekwa sawa, mama yako akakuja pale umejenga ukasema mwanzo aongee hapo kwa mlango ndio aingie kwa nyumba yangu. Wako tumewaona. Bwana asifiwe. Sasa kama utamua mama yako urithi mali ya Shetani alipomwambia Yesu Kristo nikupatie yote iko hapa duniani. Bwana asifiwe. Wajua watu tunasomea tunaona ni kama story. Shetani alipomwambia ninamia nikupatie yote ilipo hapa duniani, sasa hivyo inafanyika. Ukienda ukiingia kwa chama, ukimtoa mzazi wako ni hiyo maandiko inatimia. Bwana asifiwe. Ukienda wewe unaendesha gari lakini unajua unaendesha mama yako. Wewe umekaa kwa nyumba unalala lakini unajua kama singejua mama yangu singekuwa hapa. Hiyo yote ni ya nini? Hizi zote tutaacha. Kuna watu ni wakubwa, sasa wameenda, hakuna mtu amezikwa. Kuna baba alikuwa tukimpenda sana. Bwana asifiwe. Tulikuwa tukimpenda sana. Alikuwa ni tajiri lakini ameenda na nini? Yeye peke yake. Bwana asifiwe. Sasa hivi wanasema mara 100 za dunia tutaziwacha hapa. Lakini huko unakoenda ni kitu gani kizuri kenye umefanya huko utakoenda wewe na Mungu wako? Yaani Mungu uko sawa. Bwana asifiwe. Jana tulisomewa na mtumishi baraza hapa jana, akatuambia mambo kuhusu mateso. Mimi saa zingine naweza kuwa nikipitia kitu
Ama saa zingine inaenda hata saa zingine uko na hiyo bike ikaharibika ikafanyika nini. Lakini ni huwa siwezi kaenda kasema mbona shida imetokezea. Najua mateso lazima tupitie hapo. Na sio sana ni kusema ni asante Mungu kama ilikuwa ifanyike hivi. Naenda hivyo hivyo venye tamua na Mungu unaona na kusaidia. Lakini penye sasa shida imeanza sio wakati wako wa kukaa chini na kuanza kulia. Bwana asifiwe. Ukianza kulia sasa penye ulikuwa unategemea kufika, hutafika. Bwana asifiwe. Hiyo venye sasa shida imeanza, ndio unaanza sasa unasema lazima nifike pale mwisho. Asifiwe Mwokozi. Unafanya kama venye mganga alikuwa akitufanya kitambo. Wajua wakati tulikuwa tuko kule kwa giza. Mganga mwanzo unajua waganga wengi mwanzo hata kwenda shule. Bwana asifiwe. Lakini wewe unaweza enda kwa pale ukaenda na degree yako, akafanya mambo yake, anakuangalia tuna kisomo chako. Wewe utakuwa kwa mfano una shamba yako, umelima shamba yako imefika kama nusu hivi. Unalima ukipanda unasema hapa mimi nimerogwa. Jue ndio huwa tunasema. Ukiona kazi imeenda chini mambo yako hapa nimerogwa. Lakini ukienda pale kwa mganga anakuambiaje? Mimi nakupatia hii chupa. Weka hapa mwisho hapa penye unaanza kulima, weka chupa moja hapa. Ingine weka huko mwisho wa shamba huko kabisa huko. Hiyo chupa ingine weka. Sasa wewe anza kulima hapa. Mpaka ufikie ile chupa ya mwisho huko. Alafu sasa ukifikia ile chupa ya mwisho, panda mazao yako. Uone kama utavuna mama. Utakuja kuniletea asante hapo. Sasa wacha nikuulize. Wewe ndio utalima ama ni mganga? Sio ndio utalima kutumia nguvu yako. Ukipanda hiyo mimea, mganga ndiye ameleta mvua ama ni Mungu? Si Mungu ndiye ameleta mvua. Hiyo mahindi inakuwa kama ni kubwa ni nini, unavuna, unabaki na gunia 3, gunia 5 kwa mganga. Wewe na mganga nani alisoma? Bwana asifiwe. Sasa saa zingine kuna vitu vingine, yaani lakini ukiwa na hekima ya Mungu. Ndio sasa kama saa hii wewe kwa mfano huwa tunaambiwa, tolea Mungu uliyokuwa nacho. Wakati unamtolea Mungu unaambia umeweka hazina yako. Lakini sasa sisi wa Kristo leo hatufanyi hivyo. Bwana asifiwe. Wewe uko na pesa, hakuna vile utaniambia ukosa kumtolea Mungu na wewe kila tukikuona tunaona mambo yako si mabaya. Unajua ukiangalia Mungu unajua mambo yake si mabaya. Lakini mambo yako ni mazuri lakini kwa Mungu utoi. Bwana asifiwe. Utakuwa unasema Mungu abariki. Kwa sababu gani? Mungu anasema kwake hakuna shortcut. Na kama kwa Mungu hakuna shortcut, lazima uumie. Unaambia no pain no gain, you must to pay. Lazima uumie ndio upate. Bwana asifiwe. Usipoumia utajuaje? Wakati unalima shamba lako, usipoumia ndio upate mavuno ukiwa umerelax. Kama mavuno ungepata tu tayari mara moja na hujachoka ungeona sio hivyo, lakini lazima uumie ndio ufurahie. Bwana asifiwe. Pia kwa Yesu ni hivyo. Lazima uhustle. Yaani lazima upitie mabaya. Bwana asifiwe. Ni kama vile baba yetu huwa anasema. Mimi naweza nikamsikiza saa zingine mpaka unasikia ndani ya moyo. Kama alipitia hili sawa. Yaani unaongelewa, unafundisha watu, unaombea tena hao watu tena ndio wanaenda wanakuombea vibaya. Hao watu tena ndio wanakusema vibaya. Hawezi ukabarikiwa mwanangu. Hawezi ukabarikiwa. Hakuna mwenye utaombewa, alafu tena huyo mwenye amekuombea ndio unamsema. Huyo mwenye amekuombea, yani ndio hauko sawa na yeye. Hakuna mwenye utabarikiwa. Wenzako atatoka hapa, anakuja anabarikiwa. Kwani sio tunaangalia saa zingine television tunasema unaona mapasta huko Nairobi, Kisumu wapi? Unasema nikifika kwa pasta yule mtu nikimuona hivi kulingana venye yale mafundisho yake mimi nabarikiwa. Bwana asifiwe. Nile imani yako venye utakuwa uko nayo. Pengine kuna mtumishi yuko, kuna watu wako mbali. Kuna watu pengine wako mbali anasema mimi nikifika hapo Mombasa nikipatana na yule mchungaji mimi nabarikiwa. Etu hauwezi ukabarikiwa. Bwana asifiwe. Hauwezi ukabarikiwa. Wakati unapomheshimu na kulingana venye inaenda, Mungu anakuunganisha na yeye pia ukiwa na ile upendo. Bwana asifiwe. Ukiwa na upendo. Usiseme sijui kulingana venye yuko ati na kimo chake. Mungu alimchagua yeye. Bwana asifiwe. Mungu alimchagua yeye.
Na Mungu sio mjinga akijichagulia chombo chake. Bwana asifiwe. Mungu anasema amechagua chombo chake kitakatifu. Anajua kenye anafanya, na tukimsikiza tutaenda mbali mbele. Asifiwe Yesu. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi. Hebu rudia tena. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi. Bwana asifiwe. Hata uwe tajiri vipi, uwe unaenda unapewa watoto yatima, lakini pia kama una upendo, hapo hata hakuna baraka. Heri hata usiwape. Kwa sababu gani? Mwanzo unakuwa una upendo, usije ukasema umeenda umetoa, unasema mimi nimeenda mahali fulani nimefanya hivi ABCD. Bwana asifiwe. Mungu anasema wakati umefanya kitu umesema ewe Mungu nimekuachia wewe. Wakati unarudi tena kusema nilifanya hivi, ni kama hiyo kitu ja kuachia Mungu. Ni unamkumbusha na unamwambia nilikuachia wewe. Bwana asifiwe. Sasa wakati unachofanya unamwambia Mungu nimetoa kulingana venye wewe umenipa. Mungu nimetoa kulingana na kusudi lako na kuachia wewe upendao ufanye upendao. Bwana asifiwe. Upendo uvumilia, ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii ukarimu, bali hufurahia pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Bwana asifiwe. Ukiwa na upendo, hakuna venye utapigia kwa dhiki uanze kukasirika. Na ukeli hasira uibebe. Mwanzo hata unafaa kucheki. Madapisha atajiona ndio mtu mwingine wa. Yaani atajichukulia mwanzo yeye ni mtu mwingine. Yaani amekukosea wewe nawe ndio unacheka. Kwa sababu uko na ile upendo wa Mungu. Wakati Yesu Kristo alisema ukipigwa huku unageuza hivi. Usifikiri utakuja kupigwa hivi ati yenyewe upigwe hivi. Najua ukipigwa hivi utawarudisha. Lakini utapigwa kimaneno. Bwana asifiwe. Utapigwa kimaneno. Tuko huko nje na kuna mtu utapata pengine mnakaa hata kama ni kwa plot ni yule mtu pengine hayuko kama wewe. Sasa anaweza leta kitu mpaka hiyo kitu kikakukwaza. Hadi sio wakati wako wa kumwambia pengine pia anajaribu huyu anaenda church. Hebu acha nimjaribu na njia hii. Lakini akikujaribu akikona njia anakuja nawe wewe huko. Naye pia anageuza na anajua mtu anaenda kwa njia na style. Asifiwe Yesu. Tumalizie hapo. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Bwana asifiwe. Ukiwa na upendo, ukifanya kazi ya Mungu, utafanya kazi ya Mungu kwa roho nzuri. Ukiwa na upendo utamfurahisha Mungu na utafurahisha wote mnaofanya nao kazi ya Mungu. Tupendane kama venye Mungu alisema na waachie upendo ndani yenu. Tupendane kama vile unampenda. Unaambiwa jipende, penda jirani yako kama vile unavyojipenda wewe. Sasa mimi yangu haitakuwa mengi. Amani ya Bwana iwe nanyi. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tena mtumishi wa Mungu ametufundisha neno ya kutujenga, neno ya kutufungua, neno ya kutubariki. Bwana Yesu asifiwe.